Wapi mawhips za kupiga zakayo? Wapi mata nipatie kibarua? Ama arati jusimba atararua? Sini mangombe vile wanatukamua. Makosa ni ya nani, si wenye waliamua? Ni aje deko? Poa sana tede. Mbaze wende uliimba ile ngoma ulikuwa unasema whips kwa zakayo? Yeah, whips kwa zakayo. Hebu nipe freestyle. Nadai ni step kwa beat. Down comment section mnishokan kwa lit. Physically, najua niko fit, beat ikiwa on duet, mi naruka on it. Asili mejaa, nabonga kitu na feel, tuluachagua kumbe hausi watu real. Pole pole unachekiwa na to kill, last week nasikia walipitisha finance bill. Nimechoka, acha tu nipige miayo, on top bana boy tuimbe shayo. Form na leta nataka mcheze nayo, wapima whips za kupiga zakayo. Nada ini step kwa beat, okay. Down comment section munition kani kwa lit, okay. Cheki, physically, najua niko fit, okay. Beat ikiwa on duet, mi naruka on it. Cheki, aseme jaa nabonga kitu na feel, okay. Tuluachagua kumbe hausi watu real, okay. Pole pole unachekiwa na to kill, okay. Last week nasikia walipitisha finance bill. Nimechoka, acha tu nipige miayo, okay. On top bana boy tuimbe shayo. Form na leta nataka mcheze nayo. Wapima whips za kupiga zakayo. Wapima ata nipatie kibarua. Ama arati jusimba atararua. Sini mangombe vile wanatukamua. Makosa ni ya nani, si wenye waliamua. Cheki, fuel ko juu, mina piga route 11. Kitu tunadundo tunajaji wa heaven. Natak, wanadhani nini neve. Jota vumilia, adi 2027. Yeah. Kwa nini uli chukua hiyo approach mzee ku ni kama una attack president mzee? Hapana, si ati ku attack prezo. Hiyo tu mambo na wordplay form na leta nataka mcheze nayo, wapi ma whips za kupiga zakayo. Vituka hizo mzee. Kwanza wewe ulipiga kura wapi? Uli vote wewe ni Azimio, wewe ni Kenya Boys? Mimi nilikuwa Wajakoya. Wewe ni Wajakoya? Mimi ni Wajakoya. Yes bro. Okay. Ukiangalia what's happening na kitu uliimba 2 months ago ama 3? 3 months ago. Yes. Unadhani kuna any change ama what can you say about the current situation? Si unacheki bado ma youth wanalialia hapo nje manzee, mabitu zinapanda day in. So manzee mambo inakuwa ni tough kabisa, juu unapata ma youth wanateta pale nje. Sata ma youth, yani kila mzee wa Kenya tu wote wanateta, wanasema yeye serikali bado umesikia kuna issue fulani ya ID ndakupitishwa, yani mambo zinazidi kuwa worst yani. Yes. Unadhani kitu gani serikali kifanya ma youth watarudi kuamini tena serikali 100%? Nadhani sana sana yapo pande ya mafuta, mafuta inazidi kupanda. Mayouth wanaumia pande ya fare, tunajua si wengi pia unapata wako na personal vehicles. Alafu mambo tena nyingine ni issue vitu kama ID zisiwekwe ati una replace wana dodge, tunajua sasa watu wanapoteza ID manze daily. Alafu yani uchumi tu, yani the cost of living irudi chini. Yes bro. Rapper gani upcoming Kenya ambayo nadhani anakupea challenge kubwa sana? Rapper gani upcoming Kenya anipea challenge? Sijacheki bro, sijacheki upcoming. Yes. Hakuna mtu anakuweza. Watu wako watu ni wa dead lakini najiaminia. Na rapa gani namsikiza sana hapa Kenya? OG. Calligraph Jones, Octopizzo. Calligraph Jones ni hatari manze, shout out. So Calligraph is better than Octopizzo. Sinisema hivyo kwa sababu unapata OG yake, rap yake ni tofauti na ya Octo. So kiwa compare kila mtu na level yake, kila mtu ako best in their own. Yes bro. Brida na huyu Ashrap, anafanya Ashrap, Ashrap anaitwaje? Butrus. Brida ni hatari. Brida ni mnoma. Yes bro. Okay. Albanew, unadhani rapa gani ambaye ako kwa right direction? Kwa right direction. Wako kadha upcoming ama? Upcoming young ms kama wewe. Wako wengi manze, kuna wakina Mkamti, Mnati Official, Swahili Jangili, wakina Golfin, yani wasanii ni wengi. Katapila. Katapila si ni best yangu hapa kwanza, manze. Lakini hoja yasha toka, so sisi mako upcoming sana. Kwa level flani. Kwa kujuu. Aya. Wana kuita nani? Yes, kwa majina ni It's Deko Humble Boy. Watu ndio ni cheki hapo YouTube, Spotify, kila mahali, all social media platforms, It's Deko, D-E-C-O, Humble Boy, au CEO. Big up sana bro, the best. Yeah, thanks bro. Kwa mengi zaidi, usisahau kusubscribe kwa channel ya Ted Agua kupata all updates. Hapa nazungumzia maudaku daku, trending stories, latest topics and all that. Kuanzia hapa 254 Kenya, East Africa na Afrika nzima.